Well, meanwhile, the suspect told a Makadara court that police tortured and forced him to confess to the killings. Makadara magistrate Irene Kishobi has allowed the Director of Criminal Investigations, DCI, to detain the suspect for 30 days in order to conclude investigations. Rose Ngoi has the details. Wearing a tan jacket and black jogging bottoms, Collins Joimaso is the prime suspect behind the bodies discovered at the quarry dump site in Mukuru Slums, was presented at the Kiambu Law Courts before Senior Principal Magistrate Peter Oko. In handcuffs, Joimaso seemed unperturbed, oblivious to the capital offences he was about to be charged with. The magistrate questioned why the suspect was arraigned in Kiambu when his alleged victims were neither from the county nor were the offences committed there. He argued that the matter ought to be handled by the Makadara Law Courts. The application is marked as withdrawn. Speaking to journalists outside the court, Joimaso's lawyer John Mainandegwa said he would seek to challenge police claims that his client had confessed and owned up to the killings. Whether a person gives a confession, there are due processes in which it is done. Remember that the respondent, as per now, is under police custody. What goes around, nobody knows. So the manner and the circumstances in which he gave the confession, we cannot talk of now, at this moment. The lawyer also questioned the police motive for making a miscellaneous application seeking more days for investigations. Yeah, yesterday we were treated to some circus, and today as we come to court, we would expect that whatever evidence that was paraded, it will be produced to court. What was paraded yesterday is enough to proceed with the trial. So I'll be much baffled when the investigating officer or the DPP goes to court seek more additional days for investigation. I think it's time Kenyans be told the truth. Let's know the truth, and it will set us free. Later in the day, Joimaso was taken to Makadara Law Courts, where he claimed that police tortured him and forced him to confess to the killings. Makadara Magistrate Irene Kishobi allowed DCI to detain him for 30 days. My client has been subjected to horrendous, inhuman mistreatment so that he can confess to issues which are alien to him. According to investigators, Joimaso confessed to have killed 42 women and disposing of their bodies in the dump site over the last 2 years, with the first victim being his wife, Imelda Judith Halenya. All his victims have been murdered in the same style. Police also recovered several items from the suspect's house, including mobile phones, a handbag, and female inner garments that will be used as evidence. Rosongwe, NTV. Well, you're watching. Yeah, a body so quelli na kali kusui hali au sio. Skiza body. Yeah. Mofa on the beat tunapelekwa na road. Na mapema sobi kunapokucha. Na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia. Maana shida zote nimevumilia. Na mapema sobi kunapokucha. Na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia. Maana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha na kata kucha. Na ingia maskani silani kama kina fulani. Ukipata shukuru kikosa usiku furu matatizo si vidokezo. Usiku na mchana mina chana wasichana hujigamba pia wakamba. Sina muda naona chakarika kimaisha. Maisha kujituma kutafuta lazima utokwe na jasho. Kushika jembe suzembe wala kijembe usichague kazi. Kazi ni kazi wenye pesa wabaki na pesa zao mi bado najikongoja. Najikongoja simi Ausia. Na mapema subi kunapokucha. Na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia. Maana shida zote nimevumilia. Na mapema subi kunapokucha. Na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia. Maana shida zote nimevumilia. Yeah, yeah.
Hebu tafsiri kwa makini kama lini hili janga ni lini litakoma. Maana kila kunapokucha kumepambazuka. Nashukuru Mungu kwa kunipa mimi uzima. Napumua hewa nikiumpa sifa Mola. Jiweke wazi, panga mikakati na ni vipi utaishi. Wapi utapata zako zore ziki na kubali sina kitu. Ni maisha yangu sitamani micha mtu. Na mwamini mumba aliye nyumba nimechafuka mwili mzima. Nimetoka kuzitafuta zile masanga sitamani kuwa kibaka maana sijapata. Ninachotaka MSK, Mr. Danya na Star tunafaana. Tunaweza fanya mambo yani yale yenye maana zile masanga niko poa. Paka mtu na mapema asubuhi kunapokucha. Nangangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia. Maana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha. Nangangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia. Maana shida zote nimevumilia. Namshukuru Mola wangu kanibariki paji changu. Ndiyo maniko, niko fuli magwandra. Mpaka washikaji kitaani wananifananisha na jeshi la Rwanda. Ila noma, ni vile neshi kwa kiwandra. Hato kinifatilia kazi zangu mi huchonga randa. Mimi kamanda, haya maisha nona kama ni mkanda. Basi producer kwanza uelete vinandra. Uelete vinandra. Uelete vinandra. Basi producer kwanza uelete vinandra. Na mapema asubuhi kunapokucha. Nangangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia. Maana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha. Nangangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia. Maana shida zote nimevumilia. Yeah, kwa kila hali wakali atulali. Kusaka mali yani ndio habari. Bona kitambo atushtuki kwa kila jambo. Long time na komas ya jua takachonfa mwanzo mwisho natafuta. Shida nishazikuta ni maisha tunapita. Kwangu sio ajabu pengine Mungu ana sababu. Na mapema asubuhi kunapokucha. Nangangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia. Maana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha. Nangangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia. Maana shida zote nimevumilia. Yeah, Musilione likuwa nimezama. Likuwa mfanya kuzirai. Ni MCK na Natty White na Mr. Andanya na mkali wa Roma Poster Star. I'll see ya. Move on the beat, tunapelekwa na Raldo.